Ndugu zangu, siku ya leo ninaomba msamaha kwa kufika late, kwa sababu tulikuwa tuanza kwota tu saa mbili na tumeanza late, na kwa sababu ya hiyo pia nimeonelea ni vyema ni deal na maombi. Watu wengi wameniuliza niwaombe, ingawa hawakuniambia niwaombe juu ya nini, lakini wamesema nichukue siku pia ya leo niwaweke katika maombi. Kwa hivyo nimeweka maombi kama saba ambao naenda kuomba, na nataka niende na wewe kwanza systematic kuelewa magonjwa nitakuwa naombea, ili ninapoanza kuomba uwe umechukua sehemu yako ya kuomba. Sisemi ya kwamba watu wamenitumia maombi, lakini nimeonelea maombi haya ni ya muhimu. Ombi la kwanza nataka kuomba juu ya magonjwa sugu. Magonjwa sugu ni yale magonjwa ambayo hayakuachi. Magonjwa ambayo inakumaliza nguvu. Magonjwa ambayo imekatalia kwa mwili. Hata ukienda kwa hospitali unapona dakika moja, siku moja unapona, wiki moja uko sawa, wiki mbili tena umerudi hospitali. Magonjwa kama asthma, magonjwa kama high blood pressure, magonjwa kama TB. Magonjwa yale ambayo yanakaa katika mwili yako kiasi ya kwamba ukimaliza madawa, ukianza kusikia nafuu, yanarudia tena. They reoccurring. Kwa Kiingereza, tunasema reoccurring infections or diseases. Nitakuwa naomba hiyo kwa sababu nina hakika ya kwamba kwa mapigo yake Yesu tulipata uponyaji. Bado naamini ya kwamba kazi ambayo Yesu alifanya msalabani inatosha kukutoa katika magonjwa sugu. Magonjwa sugu pia ni magonjwa yale ambao watu wanasema ni magonjwa ya ukoo. Baba yako aligonjeka hiyo, mama yako akagonjeka hiyo, ndugu yako amegonjeka hiyo, na hata sasa wewe unagonjeka hiyo. Tutakuwa tuna deal na maombi haya. Ombi la pili, ni vizuri nifafanue yote ndio nianze kuomba. Ombi la pili, nitaomba juu ya mikosi ama balaa za kila wakati. Iko watu dunia hii ambao wako na mikosi ama wako na balaa kila wakati. Leo mtoto amekatwa, anajikata na panga. Kesho sijui chuma inamfinya. Kesho sijui ameanguka na baisikeli, amejeruhiwa. Kesho sijui mama amefanya nini. Yaani kila wakati uko na balaa, balaa zinakufuata. Yaani vitu ambao si vya kawaida vinakufuata kila wakati. Unasema nimerogwa na nani? Sijui nini inatendeka. Lakini ni balaa. Hiyo ni kazi za shetani ambao leo pia naona ni kuombee. Ombi la tatu, iko watu ambao wameishi kwa madeni. Nasema madeni sugu. Nasema madeni sugu. Yaani wewe kuishi kwako, okope kwa Fuliza, okope kwa M-Pesa, okope kwa sijui M-Shwari, okope kwa bank, okope kwa nani. Ukishamaliza hao hivyo vyote, unaanza kukopa kwa watu, nakopa kwa hiyo 50 bob, 100 shilingi 50. At the end of the day una madeni na unaishi kwa madeni. Hata ukipata mshahara, ni mshahara wa kulipa hili deni ili uchukue hili lingine. Iko watu ambao asubuhi analipa M-Shwari, saa 8 anakopa M-Shwari tena. Iko mwingine pia anaishi kwa M-Pesa. Anakopa M-Pesa asubuhi, saa 5 anakopa, analipa deni, saa 8 anakopa tena. Iko wale ambao wako kwa Fuliza kiasi ya kwamba hata ukitaka kumtumia pesa anakuambia usitume, ngoja nikutafutie namba. Madeni sugu. Pia tutakuwa tunaomba ya kwamba Mungu akutoe katika madeni, roho ya madeni. Iko watu ambao hawalali usiku. Ombi la tatu, watu wakutetemeka, wakustuka katika usingizi. Unatetemeka. Iko watu tu ikifika usiku mwili inatetemeka. Iko wengine ikifika usiku hawalali. Mmoja aliniambia kwamba yeye akitaka kulala paka aweke matai wake namna hii. Akizima mataa hawezi lala paka mataa ziwake vile zangu hizo zinawaka. Ndio sasa awe anaweza lala. Jameni, salale tu mchana kama usiku imemshinda. Salale tu mchana kwa sababu anataka mwangaza. But hiyo pia nimegundua ni nguvu za giza ambao pia tutaombea. Leo asubuhi kwa mtu ameniambia, na nimeona ni vizuri pia niajumulisha katika maombi haya. Mtu ameniambia kwamba yeye
huishiwa nguvu mwilini ghafla. Anaweza kuwa anatembea tena anasikia mwili unadhoofika, anaanguka chini. Anakaa hapo for some time tena anaamuka. Nikasema pengine ni epilepsy, epilepsy inaitwa namna gani? Kifafa. Akasema si kifafa. Yeye mwili nguvu zinamuishia tu ghafla, anaanguka, but after some time anaamuka tena hapo na nguvu anaendelea. Na vitu hivyo anasema vimemfanya ameenda kwa kanisa, amesema aliniambia nimeenda kwa makanisa ya kupiga ngoma, wamepiga ngoma juu yangu lakini sioni tofauti. Nimemwambia muamini Mungu, kaa mbele za Mungu na tafuta uso wa Mungu. Pia tutakuwa tunaomba juu ya watu kuishiwa nguvu mwilini. Tuna wale ambao wanakuwa na hofu nyingi kiasi ya kwamba wanaogopa kusongea watu ama vitu. Iko mtu mwingine tu akiona watu anatetemeka na anajificha. Hofu tu. Mapepo yamempagawa paka na hofu. Anakaa katika uoga akiona watu anaogopa, akiona vitu aogopa. Ukipata mtu wa miaka kama 30, miaka 40, akiona gari anaanza kukimbia kwenda kujificha. Akisikia pikipiki inalia, anakimbia anaenda kujificha. Hiyo sasa si neema ya Mungu. Hiyo kuna kasoro ambayo imetendeka katika maisha yao. Tuna watu ambao wanapoteza baraka zao hata wakati anapoziona kuwa ziko tayari. Unaona tu kabisa kazi hiyo umepata. Hata umeenda interview umefanya, umepata, wewe ndio uko na degree kwa hiyo interview, wengine wako na certificate za form 4. Lakini ikifika saa ya kupata kazi, kazi hiyo wanapatia mtu wa class 4, mtu wa form 4. Wewe unatoka bure. Kupoteza baraka zako hata wakati unapoziona kuwa ziko tayari. Nitakuwa naomba kwa ajili ya hiyo pia, ili Mungu apate kukumbuka, apate kukusaidia. Iko wengine kila jambo ujaribio kufanya kushindikana, hata kama umetumia pesa nyingi. Unajaribu kuanza mradi wa nyumbani, unapata mradi huo unafika pahali unakwama. Naomba unajikuta kwamba umetumia pesa mingi ndani ya hiyo. Unatoka hapo unang'ang'ana, unaweka pesa kwa gari, unanunua gari kwa loan. Unalipa maybe 3/4 ya pesa, maybe gari ni milioni moja, unalipa 750. Unapata kulipa 250 yeye inakuwa ngumu, paka wenye kukuuzia kwa loan wanakuja wanachukua hiyo gari tena. They repossess the vehicle. Unaonekana umetoka bure. Umetumia pesa lakini pesa zenyewe hazijakusaidia. Wengine, kama mwingine siku moja aliniambia alitumia pesa mingi kutafuta kazi fulani, sitaki kusema. Alihongana na pesa mingi. Karibu 280. Mwisho kabisa hakuchukuliwa kwa hiyo kazi. Na pesa ikaenda hivyo. Nikamwambia hiyo pesa ungeanza nayo biashara ingekuwa mzuri. So nitakuwa naomba juu ya hiyo pia. Kutakuwa na msimamo kwa kila jambo utendalo. Pia ni pepo tu, hilo ni pepo. Unaanza hii mradi unaachia njiani. Unaanza hii tena unaachia njiani. Unaanza hii unaanzia njiani. Yaani wewe una msimamo wa kusema naweza kamilisha hii, naweza fanya hii nimalize. Wewe ni mtu wa shida, na wewe ni mtu wa matatizo, na wewe ni mtu unakaa katika majaribio kila wakati. Vitu hakuna vitu ambao unaweza fanya vya muhimu. Jambo lingine la 9 la 10 ambayo nataka kuomba, hizo ni maombi karibu na 9 na kuja kwa ya 10. Kutosimama katika wokovu kwa sababu ya vinyago vilivyo katika ukoo uliozaliwa ndani. Unapata watu wengine hawawezi kusonga kwa sababu number 1 vinyago vya mama yake, vinyago vya baba yake, vitu kama hivyo. Akitaka kufanya maendeleo, nyoka ya mama yake namwambia uwezi fanya paka onilishe. Akitaka kufanya, vibuyu vya mama yake, vya nyanya yake vinaongea. Kila kitu anataka kufanya, miungu ya kwao inadai.
inadai kiasi ya kwamba akienda kwa hizo miungu vitu haviendelei. Ninajua kwa hizo vitu vyote nimeongea, kuna ile ambayo inakuguza. Kuna ile ambayo inaguza maisha yako. Ndio kwa sababu nimesema vile mliniomba niwaombe, nimesema leo wacha niombe pamoja na wewe. Na ukiona ya kwamba nimeguza shida yako, si mbaya wewe kuniambia, kunitumia message kwa messenger yangu, usitume kwa Facebook direct. Tuma kwa messenger ili tupate kujadiliana zaidi, tuombe zaidi. Usipande mbegu yoyote, usipande kitu chochote. Sababu wengine mko na tabia kwamba mkiombewa mnapanda mbegu. Sitaki mbegu yoyote, Mungu mwenyewe atakufanyia miujiza. Hebu tuende mbele za Mungu, nianze kuomba na wewe. Baba Mungu uishie milele, uliumba mbingu na inchi, na ndani ya inchi hiyo ukaweka mwanadamu ambao uliumba kwa sura yako, ukampulizia pumzi yako ili aishi na awe na akili kama yako. Mungu wangu, katika hali hiyo ukampa bustani la Edeni ili afurahie anapotembea na kufurahia na wewe, kufanya ushirika na yeye kila jioni. Shetani aligundua baraka tele ambayo uliweka ndani ya mwanadamu. Akaamuka na nguvu zake na hisia zake, akamdanganya mwanadamu ili afanye mapinduzi ndani ya maisha yake. Mwanadamu alipoasi alitoka katika utukufu wako akajificha. Hata ulipomuuliza Adamu uko wapi, akasema nilisikia sauti yako nikajificha, kwa sababu nilikuwa uchi. Shetani anapoingilia maisha ya mwanadamu, mwanadamu ubaki uchi, kwa sababu kifuniko ambao uliweka juu yake huwa kinatoweka. Bwana, jioni ya leo naomba turehemu, tusamee kila sehemu ambao tulifanya makosa, tukawacha njia zako, tukafata njia za ulimwengu. Samee msikilizaji wangu, samee mtazamaji wangu pia, ya kwamba Bwana, katika dhiki hii, katika majaribio haya ambao shetani alituweka ndani, tunatubu kila kosa tuliofanya, tunatubu kila dhambi iliyoambatana na makosa yetu, ili Bwana tupate kibali jioni ya leo mbele yako. Takasa kila nafsi ambayo inanisikia, takasa kila uso macho ambayo inanitazama. Bwana, nataka kukuja kinyume cha nguvu zote ambao shetani aliletea mwanadamu ili hangaike. Alimwekea ukosefu wa akili, akaanza kufanya vitu ambayo havikupendezi. Akaingia katika anasa na hali za dunia, akasahau utukufu wako na neema yako. Yesu mwana wa Mungu, naomba msamaha kwa kusimama kwa pengo la ndugu yangu na dada yangu ambaye ananitazama. Ninasema Bwana, tusamee. Nasimama mbele zako tena Bwana, nikikataa kila magonjwa sugu ambayo imefuata watu wako, kiasi ya kwamba siku hizi hata hawaitwi majina zao, wanaitwa kulingana na magonjwa yao. Daktari anawaita client wangu, watu wa pharmacy, wa maduka ambao wanauza madawa, wanawaita wateja wangu. Iko wale watu ambao Bwana wameishi katika madawa, wanameza vidonge asubuhi saa 6 na jioni. Mpango wako haukukua hivyo Baba. Haukua kwamba umbe mwanadamu agonjeke aishi katika vidonge vya madawa. Hata magonjwa haya ya corona yakatupata, magonjwa ya ukimwi yakatupata, TB pressure, magonjwa ya kisukari, magonjwa yasiyoeleweka katika ulimwengu yakatufuata. Diabetes, pneumonia, TB na kila aina. Mungu alisema kwa mapigo yako Yesu ulitupa uponyaji, na kwa damu yako iliyomwagika kama msalabani ulitupa ushindi dhidi ya nguvu zote za ule adui. Nimesimama na ndugu zangu ambao wameamini, tukikataa kila magonjwa sugu yaliyo ndani ya mwili yetu, katika jina la Yesu yakapate kushindwa. Navunja kila mila na tiadi za magonjwa, yao yamejificha kwa kichwa, ubongo, masikio na macho. Yao yamejificha ndani ya kifua, mapafu, maini na kila aina. Yao yamejificha ndani ya tumbo, yakajiita ni alsa,
yakajiita typhoid, yakajiita magonjwa yasiyoeleweka. Yao yamejificha ndani ya mifupa, nyama na misuli. Navunja mambo magonjwa hayo katika jina la Yesu. Ulisema tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Nanyosha mkono wangu juu ya ndugu yangu na dada zangu ambao wanagonjeka saa hii pahali wako. Akida aliamini ndani yako akasema, sema tu neno na mtumishi wangu apate kupona. Nami kwa imani hiyo nasimama nikiomba, Bwana sema neno la uponyaji ndani ya ndugu zangu, ndani ya dada zangu, ndani ya mama zangu na baba zangu. Sema neno ndani ya nyanya zangu na mababu zangu wanaonitazama siku ya leo, ili kila nguvu ya magonjwa sugu yakapate kuvunjika na kutoweka na uponyaji mkuu kupata kuonekana. Baba uliye hai, uliye hai, navunja kila balaa ambao zinafuata watu, navunja kila balaa ambao zinasumbua watu. Kila wakati balaa zinatokea, wanaachishwa kazi ghafla, wanapitia katika michujo ghafla ambao za dunia. Bwana, navunja ngome za giza, mipango za shetani, nguvu za washirikina, nguvu za wachawi na waganga, naziharibu katika jina la Yesu Kristo. Na ninaomba Bwana waweke hawa wanaopitia katika balaa na majanga, waweke huru siku ya leo. Mungu aliye hai, roho wa madeni, roho wa madeni ambao amefanya watu kuishi katika madeni hadi wakafikiria ni kawaida, wakafikiria ni kitu cha kawaida mtu kuwa na madeni, ninavunja roho huyo katika jina la Yesu. Naharibu roho huyo katika jina la Yesu. Nakemea roho huyo katika jina la Yesu. Navunja vunja miali zake katika jina la Yesu. Watu hawa madeni wako nayo, wache iwe ya mwisho Bwana. Wape hekima na maarifa ya kutengeneza pesa, hekima na maarifa ya kutengeneza mali, ili wasiishi kwa madeni tena, bali wafungue katika mitego ambao shetani wananasa ndani, ili waishi kuwa wabeberu wa watu, waishi watu wa kuhangaika, waishi watu wa kuteseka, waishi watu wa kulia, waishi watu wa kulalamika. Ninakataa vitu hivyo katika jina la Yesu Kristo. Navunja kila ngome ambao shetani anatumia kwa kupitia kwa madeni, nazivunja ngome hizo katika jina la Yesu. Na ninawaachilia uwepo wa Mungu ndani ya ndugu yangu na dada yangu, ndani ya mama yangu na baba yangu, ndani ya nyanya yangu na babu yangu ambao wananitazama na kunisikiza, ya kwamba siku ya leo Bwana watendee muujiza wa kutoka katika madeni, watendee muujiza wa kufunguliwa na kuanza biashara na kuanza kupata pato na kupata kazi ya kualisha. Vituko vya shetani vyote vikashindwe. Baba mwema, kuna wale ambao hawana usingizi. Ikifika usiku wanapitia katika balaa mbalimbali. Ikifika usiku ni malio, ni maumivu, ni mateso, vitu vinawanyonga, vitu vinazungumza nao. Baba, wakikaa wakilala wanaona vitu vinatembea vikija mbele yao. Mizimu, mashetani, mademons yanawafuata. Navunja kazi hizo katika jina la Yesu. Navunja kazi hizo katika jina la Yesu. Navunja kazi hizo katika jina la Yesu. Naamrisha ngome za giza. Naamrisha ngome za mapepo. Naamrisha ngome za mashetani. Mapepo wachafu wanaotembelea watu na kuwanyima usingizi, wanaotembelea watu na kuwafunga katika minyororo. Navunja vunja mapepo hayo katika jina la Yesu. Yesu alisema, tutakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Nami nasimama kwa neno lako hilo, nikikanyaga na kuharibu kazi za shetani zinazotembea ndani ya giza, zinazotembea ndani ya usiku, kunyima watu wako usingizi, kunyima watu wako amani, kunyima watu wako afya nzuri. Ninavunja mapepo hayo na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo. Bwana mwema, wape amani usiku wa leo, wawe na ushuhuda kesho ya kwamba mtumishi wa Mungu aliponiombea nilifunguliwa na nikalala kwa amani. Na kusimama Baba mbele yako, wale wanaoishi na hofu na kuogopa,
hofu na uoga ndani yao, kiasi ya kwamba hawezi shika kitu cha mtu, wanaona kama wataharibu, kiasi ya kwamba hawezi songea watu kwa sababu wanaona hao watu ni wazuri kuliko hao. Pepo la hofu nalivunja leo, pepo la wasiwasi nalivunja leo, pepo la kujitenga na jivuna nalivunja leo, katika jina la Yesu nikapate kushindwa. Ninakemea ngome zote za kuzimu zinaoweka watu uoga, naoweka watu wasiwasi, inaoweka watu kujidharau, inaoweka watu kujikana. Nalivunja pepo hilo katika jina la Yesu. Nawaachilia ngome ya Mungu ikatawale maisha ya watu wa Mungu. Neema yako Bwana inatosha. Neema yako inatosha. Hata unapoteremsha baraka kwa watu wako, unapoteremsha breakthrough yao, unapoteremsha neema yako juu yao, na shetani anakuja kupepeta maisha yao ili wakose baraka yao. Wakati wameshika baraka wako karibu kupokea, shetani anakuja na wanyang'anya, anaweka katika matusi, anaweka katika sauti mbaya. Navunja vitu hivyo vyote katika jina la Yesu, na nawaachilia neema ya Mungu ya kwamba kila baraka uliyozitangazia Abrahamu zikawafuate pia. Bwana wapatie nafasi ya kupanuka, wapatie nafasi ya kuongezeka, wapatie nafasi ya kukutambua wewe, wapatie nafasi ya kukuinua Mungu wa ajabu, wapatie nafasi ya kubarikiwa mashambani na kubarikiwa mjini, nafasi ya kubarikiwa wanapotoka na hata wanapoingia, kazi ya mikono yao ibarikiwe, muuza nyanya abarikiwe, muuza mboga abarikiwe, muuza kwa buchari abarikiwe, muuza samaki abarikiwe, muuza nguo abarikiwe, anayeuza kwa hoteli na kwa maduka barikiwe, kwa sababu hiyo ndiyo mpango wako. Wewe ndiyo uliyesema una mipango mema unayotuwazia, mipango ya ufanisi na mpango ya kuongezeka. Ninaomba Bwana mipango hizo ziongezeke. Naomba Bwana mipango hizo ziongezeke. Naomba Bwana mipango hizo ziongezeke. Wafungulie milango za mbinguni, wafungulie milango za kutakasika, wafungulie milango za kubarikiwa ili jina lako liinuliwe. Baba mwema, naomba ya kwamba katika jina la Yesu watu wako watakuwa na msimamo, watu wako watakutazama, watu wako watakujua. Ninavunja roho wa kukataliwa, navunja the spirit of rejection, roho wa kukataliwa na watu wa jamii, roho wa kukataliwa na majirani, roho kukataliwa na watu wa ukoo, roho kukataliwa na watu wa biashara karibu na wewe, roho kukataliwa na watu wa ofisi pale unafanya kazi. Nafunja roho hiyo katika jina la Yesu, ya kwamba watu hao wanaposimama, Bwana utapinya katikati na kupatia watu wako breakthrough. Vita vyote vilivyotangazwa juu ya maisha ya watu wako, viwe vimetangazwa na wachawi, viwe vimetangazwa na watu wa kimila, ziwe zimetangazwa na watu wa ukoo, ziwe zimetangazwa na maadui zetu, na zinyamazisha vita hivyo vyote, na nyamazisha vita hivyo vyote katika jina la Yesu. Naamurisha ngome zote zilizoinuka juu ya mdugu yangu, madada yangu anayenitazama, hazitainuka tena kumfuata, bali zitarudia yule aliyepanga na kubuni uharibifu huo. Ni wewe uliyesema hakuna silaha itainuka zidi yetu ambayo itanawiri. Nami kwa imani najua kuna silaha inanawiri juu ya dada yangu, juu ya ndugu yangu, na hata juu ya baba yangu na mama yangu ambaye ananitazama. Nawaombea mema, naombea mema ya kwamba Baba vile vyahidi, ukasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtapata. Nasimama kwa neno lako Bwana, nikiomba kwamba dada zangu na mandugu zangu, baba zangu na mama zangu ambao wananitazama, wawe na afya nzuri. Bwana wapatie chakula chao cha kila siku, wawe na utoshelevu ndani ya nyumba zao, wakule na kushiba na kugawia wengine. Bwana wape maisha marefu ya kutunza familia zao na kuhakikisha familia hizo zimenawiri. Ninaomba Bwana
vile ulivyosema nikiomba nitapewa. Naomba wapatie amani yako ipitayo vikomo vyote. Ya kwamba wanapoishi watakuwa na amani. Wanapotembea watakuwa na amani. Wanapoongea watakuwa na amani. Wanapohisi watakuwa na amani. Nataka kuomba pia Bwana, vile unavyosema kwamba bisheni nanyi mtafunguliwa. Nabisha mlango wa ufanisi ndani yao. Nabisha mlango wa maendeleo ndani ya maisha yao. Nabisha mlango wa kufunguliwa kwa maisha yao. Ya kwamba wale ambao hawana manyumba nyumbani waende wajenge. Wale ambao hawana mashamba ufungue milango za kupata pesa, wanunue mashamba. Wale ambao wamekosa pesa ya kupeleka watoto wao shuleni, Mungu wa miujiza, utende miujiza, pesa zipatikane watoto wasome. Naomba pia kwa ajili ya mandugu zangu na madada zangu. Wale ambao wanafurugana katika ndoa. Ndoa ambao haziwezi kusimama, ndoa ambao zina shida, ndoa ambao zinapitia mchujo. Ya kwamba Bwana wakati huu wa kafyu, kwenye watu wanarudi mapema kwa majumba na kukaa na familia zao. Tiririsha nguvu zako za kipekee za kuleta reconciliation katika hizo ndoa. Za kuleta amani katika hiyo ndoa. Ya kwamba huyu Bwana na huyu mama watakaa pamoja. Huyu mke na huyo bwana wake watakaa wasiwaelewane kwa muhula huu ambao wamekaa nyumbani kila jioni. Neema yako itoshe kuwarejesha katika upendo wao wa kwanza. Ngome zote ambao wanadamu walifanya ili ndoa zao zisiwe na msimamo, ndoa zao zisiendelee, zisinawiri, na vunja ngome hizo zote katika jina la Yesu. Na nawaachilia upako wa kipekee kutawala na kuonekana. Asante ndugu zangu kwa kunisikiza na kuwa pamoja nami na hata kuungana nami katika maombi haya. Ninaomba ya kwamba Bwana aliyetindika msalabani kwa ajili yetu, aliyemwaga damu yake kwa ajili yetu, aliyeteseka na kukataliwa na ulimwengu, naomba ya kwamba katika jina la Yesu Kristo maombi haya yakafike mbinguni kwa Baba, na wewe weke huru, wewe utakaswe, wewe ujazwe na Roho Mtakatifu. Neema Bwana ikitawala. Vichawi vyote vilivyotangaza kinyume cha mapenzi ya Mungu ndani yako. Vile vichawi ambao vilipanga njama mbaya ndani yako. Na viteketeza kwa jina la Yesu. Ya kwamba kazi zao hazitaamuka. Ya kwamba kazi zao juu ya maisha yako haitaamuka. Kila vibuyu vyao na mipango zao ambao walikaa, mabaraza zao na teketeza zote katika jina la Yesu. Na nakuachilia wewe mtu wa Mungu. Ufunikwe na damu ya Yesu. Utakaswe na nguvu za Mungu. Neema Mungu ikikufunika, tukufu wake kukuangazia, na baraka zako zikionekana. Nimeomba nikiamini kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki. Nataka kusema mambo matatu. Haianzi kuombewa tu. Inaanza pia wewe kumtafuta Mungu. Nina hakika utabarikiwa. Nina hakika utafunguliwa. Nina hakika Mungu amesikia maombi yako. Lakini nakusii usome neno na Mungu kwa wingi. Nakusii ukaribie Mungu zaidi. Yakobo anasema, mkaribieni Mungu, mpingeni shetani naye atawatoroka. Kitu kila mara huwa naambia watu, kama huyu ndio Mungu na huyu ni shetani na wewe uko katikati, ukienda pande hii utaenda upande wa shetani na utafanya vitu vya shetani. Ukisonga pande hii utaenda kwa Mungu na utafanya vitu vya Mungu. Na Mungu ukifanya vitu vyake ana zawadi, anakuzawadia baraka, anakuzawadia maendeleo, anakuzawadia vitu vya muhimu. Ukisonga pande hii ya shetani, shetani pia ana baraka zake. Anakubariki na magonjwa, anakufunga katika ulevi, anakufunga katika anasa, anakufunga kwa kila vitu vingi, anakupatia vitu vyake ambao wewe unafikiria ni sawa. Iko mtu atakwambia, bwana jana tulikunywa, tulikunywa. Mwingine atakwambia, jana nilicheza sukuti. Sije jana nilipambana, niliona ng'ombe zikipigana. That is also good for you because you are in that other place. But ukikuja pande hii, Mungu atakufungulia, atakubariki. Nataka kusema asante kwa kuwa nasi. Tukutane kesho tena saa 2.
kwa ajili ya mafunzo na mafundisho. Mungu akubariki.